Naam, karibu tena mtazamaji. Naona mada ya leo wengi wameweza kuichangia na kwa hakika kwenye ndoa, Benjamin Zulu na Bi Msafwari ukiwa Mombasa, na pia vile vile tuungana naye Miriam Migomba akiwa Dar es Salaam. Kwa hakika ndoa kidogo inateteleka, manake inaonekana kama kwamba ni jambo la kawaida. Wakati tunauliza, wakati wana ndoa wamechovya nje ya ndoa na mtu akajirudi, ni vyema kumjulisha mwenzake? Wengi wanasema mimi nishafanya, lakini siwezi sema nitaharibu ndoa. Ikiwa hakuna uwezekano, huoni vile huyu ataweza kufahamu, kwa sababu wakati mwingine usilolijua alikuudhi, usilolijua alikuumizi. Ikiwa kweli uliyefanya naye hayuko katika mazingira yenu, hakuna mtu anayemwangalia mpenzi wako na kumuona mpumbavu kwa sababu ashaingia kwa uchi, kwa undani wa ndoa yenu, ashakujua wewe kimwili, kwa sababu mtu aliyekujua wewe kimwili akimwona mwenzako anamdharau tu. Hata anaweza kuanza kumuonyesha tabia tuvijimaneno, kumkata vijembe huku na kule. Ikiwa uliyefanya ile dharau naye hayuko katika ile nafasi na hakuna uwezekano wa mwenzako kujua, basi nyamazia na siri zako, kwa sababu ile ni uchafu wako mwenyewe. Jibebee, kwa sababu kuja hapa nilikuwa tu nimetulia, acha nikwambie nimeshatoka nje ya ndoa, sasa nitasumbuka sana kwa zile habari. Kwa hivyo ikiwa kweli hakuna uwezekano yeye kujua, jinyamazie. Lakini ikiwa kuna uwezekano yuadharauliwa, ama ataweza adharauliwa mbele ya watu siku nyingine, mtu akuja angusha hapa, angalia hii picha, angalia nishafanya, ikiwa kuna uwezekano atakuja agongwe na ile habari, heri umueleze wewe ili apone mwanzo. Lakini tunaiangalia tofauti. Bi Msafwari huyu anasema kwamba nimeenda nje, lakini kila unapokaa na mke wako au mume wako, nafsi inakusuta, unasema heri nimwambie ukweli ndio tuanze vizuri. Je, ni sawa kumwambia mwenzako ukweli ama uinyamazie? Uzuri ni wewe mwenyewe, kama unasikia kitu kinakusumbua kwenye moyo wako, utubu kwa Mwenyezi Mungu na uombe msamaha kwa Mungu. Wajua kuna mambo mengine yanatakana mtu atumie hekima sana. Unaweza kuwa labda ulifanya lile jambo, ni makosa kufanya jambo kama lile. Lakini kama unasikia inakusumbua moyoni mwako, tubu kwa Mungu. Lakini mambo mengine ukija ukimjulisha Mungu, ndio chanzo cha kwanza mambo ya kugombana ndani ya nyumba. Ni kama vile kwa mfano watu wengine usema ameokoka alafu unaenda kutoa ushuhuda. Kuna ushuhuda mwingine utatoa kugombanisha watu. Ni kama kwa mfano mwanamke labda ametongozwa na mtu jirani, alafu anamwambia mume wake, wajua hata fulani pia huwa ananitongoza. Hili jambo ni mbaya tena sana, mtu asichukulie kwamba ni jambo la sifa. Kwa hivyo nasema kama anasikia roho yake inampa wasiwasi, si jambo la kuzusha ndani ya nyumba. Waweza kufikiria roho inakusumbua useme kwa labda unasikia useme, lakini kakuletea shida ama mwenzako akaondoka. Kwa hivyo nasema utubu, na kama haujafanya usifanye, tulia tu, maanake hili si jambo la kwenda kumweleza mke wako ama mume wako. Kwa hivyo makosa ni utubu kwa Mwenyezi Mungu na uache. Lakini Benjamin, kwa yule ambaye mtu ameinyamazia ukasema itaniharibia ndoa, uone kwamba kidogo unaendekeza tabia ambayo utaanza kuwa nayo, maanake kwako unaona ni sawa na ni kitu ambacho hakikusumbui, lakini kinachokusumbua ni kumwambia kwamba itaharibu ndoa. Lakini kama ni kitu naweza fanya na nika chini ya carpet nitakuwa nikifanya kila saa, maanake ni kitu akinisuti. Ni kweli Lulu. Inaweza ikawa mtindo. Tuliuliza hivi wakati tulikuwa tunatanguliza ujumbe huu, mjadala, ni sababu gani uliyojipata umechovya nje? Ikiwa ulitembea makusudi kwa sababu ulipata fursa, sana sana ni fursa watu upata, unapata kuna mtu ambaye yuko tayari kuenda kufanya yale mambo na wewe kule kazini, mali unapopitia, ama mtu tu mlikuwa mnafahamiana amekufungulia milango. Na tukasema hivi, ikiwa unatubu kwa sababu ungetaka lile jambo lifungike usiwahi kulirudia, hapo ni sawa. Lakini ikiwa ni mtindo ulioanza, ujue hii ndoa utakuja kuipoteza. Utaweza kuficha siri, lakini hakuna siri ya watu wawili. Yule bado kuna jambo litakalotokea. Na unjue hivi, mtu anapoketi hapa akijua kuna jambo yuafanya, katika kihisia amefungua mlango mwingine, na furaha yake na mpenzi wake itapungua. Mtu atahisi kwamba kuna furaha, kuna wakati mwingi hauchangamki kama kitambo, na haupo hapa kiakili na kihisia kabisa. Mtu ambaye aliyekufahamu tangia mwanzo, hata jinsi unavyopumua ukiwa na furaha, jinsi unavyopumua ukiwa na stress, atajua jinsi unavyokuwa wakati unatamani kumuona. Lakini ikiwa kuna mali nguvu zako wafungulia nje, zitaonyesha. Na wanaume wakati mwingine si mapenzi yanaanza, ni pesa.
Mm-hmm. Wanaume wakati mwingine akianza kutoka nje anaanza kusaidia watu na pesa. Mm-hmm. Anaanza kusaidia mwanamke mwingine na mawaidha kukaribiana na mwanamke. Mm-hmm. Kwa hivyo bibi yako atahisi kuna wakati mwingi una hata inawezekana hata mwanamke aanze hivyo, lakini mwanaume ukiona sana sana kuna wakati unatumia mwingi na mtu ile wasaidie kifedha kisha mwaweka siri. Mm-hmm. Ama kuna siri za kwake anakuambia za kwako anakuambia. Kwa hivyo wakati mwingine hata kabla ifike kwa kuchovya, mm-hmm, unaenda kuna mwenendo. Mtu mwenzako atahisi ule mwenendo. Mm-hmm. Na unafikiri umeficha, unasema nimechelewa tu kazini, nimechelewa pale, kwa sababu lazima utoe kisababu cha wakati ukiwa na huyu simu kwa wakati mwingine umefika parking utoki kwa gari bado ongea na ule utamalizia unafutafuta jumbe na unafunika funika zile hiyo kazi ya kufunika. Kama ujawa mtu mwenye shida ya kiakili atahisi kuna tofauti. Kwa hivyo ikiwa umefanya mtindo hii ndoa ndio utakayopoteza. Na tulisema utajua umerogwa ikiwa utapoteza mtu ambaye huwezi hutaki kumpoteza kwa ajili ya ule ambaye hutaki kumuoa. Mm-hmm. Yaani upoteze ndoa kwa ule mtu huwezi kumuoa. Mm-hmm. Una uwezi kuvipata vyote viwili. Ukifanya mtindo baadaye utapoteza ndoa yako. Mm-hmm. Mm-hmm. Na Bi Msafwari, kuna kitu Benjamin amesema kuna sababu kwa nini mtu amechovya nje. Je, unaamini kwamba kuna sababu za mtu kutoka nje ya ndoa yake kwenda kuchovya nje? Sidhani kama kuna sababu. Wakati mwingine huwa kunatokezea sababu nyingi zinatokezea. Wakati mwingine unakuta kwamba labda mtu anasinywa na lile jambo analiona ndani ya nyumba lakini haongei. Maneno katika ushauri tunafanyia utakuta mtu anakuambia nilichokeshwa na jambo fulani alafu nikaamua hivyo, lakini sikuimaanisha kwamba ati ninamwacha, najaribu kutoka nikose angaa kama atatubu. Lakini ile jambo la kujaribu nje, unajua pale nje watu wanangojea na yule anayekungojea yeye ako tayari hata akuharibie. Mm. Na siku hizi mtindo ni ule kwamba akishakuwin ako tayari akuharibie. Wengine sasa siku hizi tunaona kwamba wengi wanachukua namba kama ni za mke wake anachukua. Mm-hmm. Alafu sasa anakuwa wakati anajua mko pamoja anatuma messages za kusumbua. Je, aliyempa namba ni nani? Sasa mm-hmm, unakuta kwamba kuna vitu vingine ambavyo vinafanyika ambavyo ni vya kuharibu ndoa. Ndio nasema pale unapomona mwenzako anakuwa na kasoro, Benjamin ameelezea kabisa. Mm-hmm. Unapomona mwenzako hayuko pamoja na wewe utamjua. Mm-hmm. Na unapojua kama kuna kasoro, labda mlikuwa tofauti na unamwona tofauti, umeiona imeanza. Mm-hmm. Muulize kama ni mume, muulize mume wangu nimekosea wapi, na uulize kwa unyenyekevu. Usiulize kwa ile kelele ambapo atakujibu. Jaribu kutafuta ni language gani nzuri ya kuzungumza ili yule bwana akuelewe. Mm-hmm. Na kama anakukwambia atakwambia. Mm-hmm. Na kama anakuendelea na makosa ataendelea. Mm-hmm. Lakini atakakuambia hata wale ambao wanasema labda wako nje, hii nje mtu anaenda lakini ina hasara yake. Wapenzi, wakati mwanamme anaporudi kwamba ameretire alafu amekuwa mgonjwa na ulikuwa wa aina hiyo, ndio po hapo utaelewa maragwe ni mboga. Mm. Kwa hivyo jua kujifundisha kurudi kwa mke wako na uelewe kwamba huyu ndio mke wako. Mambo si rahisi, ni matamu huko nje lakini yana hasara yake. Mm-hmm. Na kuna kitu Bi Msafwari amesema nikakumbuka, kuna kisa fulani Benjamin sijunge mwambia nini huyo jamaa, anasema hivyo hivyo mnasema kwamba tusiseme, tutubu alafu kila kitu tunyamazie, lakini imefika wakati kwamba yule ambaye alichovya naye kule nje ni kama na blackmail. Unaelewa? Ni mtu ambaye anamwokoa bibi yake na anamheshimu bibi yake. So anamwambia endapo hatutaendelea, mimi nitamwambia mke wako kadha wa kadha wa kadha. Mtu kama huyo unamwambiaje? Ikiwa basi ule mwizi mwenzako uliyeiba naye amekugeuka. Cause bado anasema anahisi mimi bado namtaka Benjamin. Mm-hmm. Wakati mwingine Lulu, tunajidanganya tukifikiri tunaenda kula tunda mara moja tunda tuhepe. Kisa ule unayekula tunda naye ana agenda zake. Jua kuona wewe kama faida. Mm-hmm. Kuna vile anaona atafaidika kwako. Mm-hmm. Kwa hivyo tunasema hivi, ikiwa ule ameanza kukutumia blackmail, kukuam twist, anakuambia anakupea fanye hivi ama nifanye hivi, basi mm-hmm, sasa lazima umueleze mke wako. Basi sasa lazima utubu ili usaidiwe. Na lakini tukumbuke hivi, wakati mwingine Lulu, baada ya kutubu ulilofanya sio lazima usamehewe. Hebu tutaje hili. Mm. Sio lazima ukitubu usamehewe. Wakati mwingine mtu anaweza kusamehe lakini penzi lake likaondoka. Si wakati mwingine. Si. 99%. Wacha nikwambie, mara nyingi ukivunja uaminifu, trust, hakuna irudi tena. Itabidi uanze kujenga ile ndoa tangia kutoka chini. Mm. Itakuchukua miaka na ni 50-50. Mm. Kwa hivyo fikiria sana kabla hujatoa mguu wako nje ya ndoa.
Na tukasema hivi wakati umeuliza kama kuna sababu ya kuchiti, kudanganya, kuchovia nje. Mm-hmm. Huwa hakuna sababu, lakini huwa kuna msukumo. Kuna majaribu. Wakati mwingine unapata katika ile ndoa, mke amepata mtoto kwa mfano, mm-hmm, ama tuko katika magonjwa, ama tuko katika tu heka, kuna mawimbi. Mm-hmm. Ili meli letu limepitia mawimbi. Mm-hmm. Ama sisi wenyewe tuko katika ile hali ya kukosana sana, ndio tunajaribu kuelewana. Mm-hmm. Ukikosa nidhamu, utajipata umefungua milango. Wakati mwingine wewe si mtu mwovu, ulifungua milango tu. Unaweza pata juu michezo wanawake wanaocheza. Mm-hmm. Ujui kama ni wewe anarushia. Mm-hmm. Juzi kulikuwa na mjadala wa mamafua wakisema wanatongoza mwanaume na mwanaume anafikiri ni yeye anatongoza. Anajifanya ni kama anakuentice, lakini haikai, utafikiri wewe ndio umechukua hatua. Mm-hmm. Kwa hivyo wakati mwingine wanaume hawajui wakichukuliwa hatua. Akikaribishwa, akichezewa kihisia. Kwa hivyo, unaweza pata mwanaume mzuri, lakini milango alifungua. Mimi nampa Mawaidha kaka, ili ule mwanamke mwingine asiendelee na kukuwekelea bastola kwa kichwa. Mm. Toboa siri, lakini ujue hivi. Itachukua muda, utakaye mwambia, utakuwa memuudhi na utaanza kumsaidia kupona. Mm-hmm. Utabidi urudishe trust tena. Mm-hmm. Itabidi ufungue simu zako, ueleze mahali ulipo, umueleze kwa kila kitu, umuinclude kwa schedule zako, umpatie assurance tena. Kwa hivyo, Benja, unasema heri ufe kiafisa. Usikufe. Kuna saikolojia, kuna counseling. Hebu Afrika tujisaidie. Tuacheni kufa na mambo, kwa sababu utajipata unaanza kulewa, unaanza hiyo stress ni nzito sana. Ukisaliti mtu anayekupenda na roho safi, na hao watu ni wachache sana duniani, lulu ni kufahamishe, unaweza kosa watu wawili wanaokupenda. Mm-hmm. Ukipata mmoja, mm-hmm, wewe umebarikiwa sana. Mm-hmm. Ukicheza naye, upoteze, utakufa kumtafuta kwa kila mtu. Upate mioyo ya watu ni chafu, watu wana binafsi sana. Mm-hmm. Kupata mtu anayekupenda cha ukweli na akudanganye hata ukiwa mbali, hachezi chini, hana siri, hawa watu ni wachache sana duniani. Kwa hivyo ukimsaliti yule, wewe mwenyewe unaweza kuwa ajichimbia kaburi. Tulisema karma ama adhabu ya mtu, adhabu ya kuondokea, ya kusaliti mtu anayekupenda, huwa inakuja tu na ule unayedanganya naye. Huyo side kama side kick ndiye atakuadhibu. Kuweka hiyo siri itakuumiza, na kuweka hayo mambo itakuumiza. Kwa hiyo sema enda utubu, lakini ujitayarishe, utakaye tubu ni kama umemkata na yani umemuumiza. Itabidi kuanzia hapo umsaidie kupona. Mm-hmm. Na Bi Msafwari anapona vipi? Manake kuna mtu labda anatutizama kwa hivi sasa, anasema nimesikiza Mawaidha, nataka niende nitubu. Lakini sasa hiyo process ya kupona, anapona vipi? Kitambo sasa wakubaliane, waanze tena upya. Ni kuachana na yale mambo alikuwa akifanya mabaya. Kama alikuwa akichelewa, kama alikuwa kulala nje, arudi nyumbani. Unajua ukitubu uonyeshe dalili za kwamba umetubu, hata kama ni huyo ambaye uko naye ndani ya nyumba aone tofauti. Lakini sasa ukisema unatubu na uko vile vile, inakuwa ni vingine. Yaani hata kama ni mapenzi uongezee, uwe tofauti na vile ulivyokuwa pale mwanzo. Paka hata mtu ataelewa, siku hizi mume wangu amebadilika, mke wangu amechange. Bi Msafwari, in fact ukiniongezea mapenzi nitakuogopa. Mimi kama mwanamke, acha mimi niseme mimi. Nitakuogopa na pia nitaona sasa una pretend. Unajifanya sana. Lakini lulu, mapenzi huwa inataka kupaliliwa. Hamwezi kukaa hivi. Hata kule mkikosana ndani ya nyumba, unajua watu wengine huwa wanaona tumekosana, lakini kule kukosana, baada ya kukosana, wakati mnaposameheana, lile pendo huwa tofauti na vile lilikuwa jana. Linakuwa tofauti. Kwa hivyo kuna ile njia ya kupalilia upendo. Usiuachilie ukae vile vile huko. Upendo unapaliliwa. Wale wa kiume wako wapo, wamuulize Benjamin, upendo unapaliliwa vipi? Wataelezewa wapaliliwa vipi. Mhm. Njia moja kupalilia ni kwa sababu wakati ana maumivu na ana overthink, kwa sababu ulimwambia alipokuamini ulienda ukatenda yale ambayo hata angefikiria. Sasa atashikwa na overthinking na uoga mwingi. Basi huo unapiga simu mara nyingi kuliko kawaida. Imagine, basi uachilie. Ukapiga mimi sishiki hiyo simu. Ni sawa, hiyo siku najua uko sawa, nitatuma message tu. Yaani lazima uwe mvumilivu zaidi. Ukishamuumiza aliyekudhamini, lazima ujitayarishe kusafiri naye hadi akupee moyo wake tena. Kwa sababu sasa ameogopa.
Yuona ni kama umetia aibu. Bi Msafwari yasema hivi, wewe uliyetenda dhambi baada ya kutubu, sasa jitayarishe kujenga upya. Na kujenga upya ni kupanua mawasiliano, ni kuongezea, yani wakati wako kuwa naye uongezee. Uwezi endelea basi kukaa na huko hauko, anafikiri uko na nani, hata overthink. Benja, tugeuze hii shilingi iwe ni mwanamke aliichovya nje. Mwanamume ni rahisi sana kumsamehe mke. Ile mila inawezekana. Wakati mwingine lulu, ndoa nyingi zapitia ubatizo wa moto. Ubatizo mbaya sana, baptism of fire, unapata karibu ivunjike. Mtu alienda akakua hayuko makini, amefungua milango tu, akashtukia mbweha yashaingia ndani. Ile ndoa inakuwa makisha, akakuja akaanguka miguuni akikwambia mimi natubu, ili tendeka lakini niko tayari kubadilika ikiwa tanipea na fursa nyingine. Wakati mwingine utaki kuvunja jambo lilo lijenga miaka 10, miaka 5, utaki tu kuondoka. Ikiwa kweli unaona moyo uliovunjika na huyu mtu unamjua na unaona kweli ni kiutu, kweli unaweza ukasamea. Tulisema si lazima, wakati mwingine unasamea lakini roho inakataa. Lakini kwa mwanamume, mwanamume anaweza samea. Mwanamume amesamea akiwa nyamaza, mwanamume ni gentleman. Lakini si kila siku utasema unaweza samea na ukose kukupenda tena, roho inaweza kataa. Kwa hivyo huwa tunasamea na tunajaribu roho irudi. Kwa hivyo tunasema hivi, ikiwa hata kama ni mwanamke alikuwa amefanya, tutatarajia mtindo aliyokuwa nao wakati zile wa kuficha simu, kuchelewa nje, kutojibu, kudanganya kwa wapi, ama kuvalia wanaume vijivazi. Unajua wakati mwingine wanavalia. Lakini wewe utamtrust mke wako tena? Ata untrust. Sikupei, why un? Unafanya ni kuamini kwa mtindo wako. Kwa muda gani? Okay. Wakati mwingine kisaikolojia tunasema baada ya mwaka, wakati mwingine huwa kuna mambo umeanza kuona. Mwaka ukiisha hivi umeanza kuona mienendo. Tunasema hivi, mtu unampatia blank slate akuonyeshe yeye ni nani sasa. Kwa sababu tuajenga upya. Tuajenga upya. Ikiwa kwa mfano ulikuwa unanipimia na bakuli dogo sana siku zile, chakula, kile cha kihisia. Na bado waendelea kunipimia bakuli, mimi nashindwa hii kunipimia, bado inawezekana kuna mtu ana mgao kule nje, kitoweo kinagawanywa bado. Ikiwa kuna mienendo uliyokuwa nayo, tutazungumza. Na nimalize kukusema hivi, ikiwa mmeona na mnataka ndoa yenu iende hadi mwisho, basi muwe na mikutano yenu kwa wiki ama kwa mwezi, yani kuwe na mikutano mnayokutana nayo, bila watoto, bila watu wengine, mzungumzie mapenzi yenu, ndoa yenu. Hebu msikue tu logistics center, mko pale kuja kulala na kubadilisha nguo. Muwe na maisha yenu ili penzi liendelee kuwa. Bi Msafwari, kwa haraka haraka tu dakika moja, unaambiaje wale ambao wamechovya nje? So tumeamuaje, tunanyamazia ama tunalizungumzia? Watubu, na kila jambo linatakana liwe uwe na hekima. Kama ni mke ni mume, watu wote wanatakana wawe na hekima. Kwa hivyo jambo la muhimu ni mtu utubu na usiregelee tena. Kwa sababu saa hizi ni kubaya. Wako na haja uachwe ama uachwe kabisa. Kwa hivyo mchunge, kila mtu arudi nyumbani kwake, na aliyefanya makosa atubu, Mwenyezi Mungu amsamehe. Haya, so dakta sana, naarifa kwamba muda umetupa kisogo, lakini tuseme hivi, mambo ya kuchovya chovya tuache. Tuache kabisa. Watu waache, mwanzo ni jambo ambalo haliruhusiwi. Kama umeingia ndani ya ndoa, ubaki ndani ya ndoa. Kwa heri mtazamaji.